kijana handsome ambaye akisimama kifua chake kinaonekana, ambapo akisimama misuli inaonekana. Nani ataona misuli yako hivi? Look at this. Nani ataona six pack yako hivi? Wangapi wanajua mgongo haina six pack? Mugongo is one pack. I don't know who the Lord has sent me. Lakini leo tunakatana hali za usingizi. One of the things that I will do in this service, I will provoke you to be angry with your status quo. I will provoke you to be angry with where you are. We don't have to go to America to succeed. The God of America is the God of Nakuru. We don't have to go to Australia. No, sir. The God of Australia is our God. What they have done to succeed, we can also do to succeed. Somebody say, fire! Gusa mtu mwambie imetosha usingizi. Imetosha! Hello, take your seat, take your seat. Hakuna mahali Yesu alienda akakuta mtu amelala na akamwambia endelea. No. Mark chapter 5 verse 41. The Bible says he met a woman there, a girl that was dead. The Bible says, but Jesus said to the girl, Talitha kumi, which means little girl, arise. Makota, makota ya. Am I in Mark? Are you in Mark? Mark chapter 5. Leo Mungu amenituma na upako wa kuinuka. Wengine hamtainuka kesho, no. Ukitoka hapa utaenda Kenyatta Avenue kutafuta duka. Kesho itakuwa mbali sana. Sema haleluya. Nasema sema haleluya. Kile wengine wamefanya hata wewe unaweza. Kasi yako ni kulike tu watu Facebook. Umelike watu. Wamepanda ndege Mombasa, umelike. Watu wameenda Dubai, umelike. Watu sijui wamenunua nini, una like. Hii mwaka hauta like vitu ya watu. Hello. Ata wewe watakulike. Look at your neighbor, tell them, neighbor, where you go this year, I will also go. The difference between you or others and you is that they are standing. They are not perfect, they are making mistakes, but they are standing. Mark chapter 5. And verse 41. Mark, yes, it's here. Can you read 1, 2, 3, go? And he took the damsel by the hand and said unto her, Talita kumai, which is being interpreted, damsel, I say unto thee, arise. This is not your place. This is not your position. Vikombe vya jana vijaoshwa na unalala. Sufuria za jana zimejaa ugali kwa sink. Mama Petero unalala. Petero tunaenda na yeye Galilaya kuhubiri. Ni wewe lazima uinuke uoshe vyombo. Ladies and gentlemen, there is a house in you. You will not die with it. Oh. I say there is a duplex inside you. You must rise and build it. There is a car in you. You must rise and drive it. There are journeys in you. Touch your neighbor. Tell them, Talitha kumai. Tell them, arise in Jesus' name. Tell them, arise in Jesus' name. Tell us, wapenda, nataka ni kuambie. Ukiinuka, the God of possibility will take you to heights nobody has ever gone in your family. Amen. Did I give you the story here? Look at your neighbor, tell them you are able, you are able. Tell them you are able, you are able. Are you aware that this man here is not able to do anything at this state?
He is very, very unconscious to the surroundings around him. The Lord has told me there are women here that are queens, but they are sitting on a stool instead of sitting on a throne. There are women here that are millionaires, captains of industry, authors of books, producers of music, but because of this condition, they cannot drag. Gusa mtu mwambie hata wewe unaweza. Talitha kuma, daughter, arise. One driver, somebody say driver. Alikuwa anatembea na lecturer wake. Lecturer, driver wa lecturer, PhD, mtu mkubwa. Anaenda kutoka one university, ana lecture, another university, ana lecture. And then he realized that this my lecturer, my boss, my yoga is tired. He's tired. And he said to him, sir, in the next lecture, in the next university, can you allow me to teach the students? Ah. The Ogabe driver said, are you crazy? What do you, I thought you only know. He said, no. By the reason of hearing you repeating this lecture for many times, the concept is in my head. The concept is in my head. He said, are you sure? Yes, I say, because I see you are tired, sir. You are spent. Allow me to go and teach the next university. Normally, the lecturer will sit in front teaching, and the driver will sit at the back. Okay? So in the next university, the lecturer decided to go to give the driver, you know, a chance. So lecturer kaka nyuma, kama driver. Driver kaja mbele. Alifundisha vizuri. Unajua ukikram kitu, ni rahisi. Shida ikawa saya maswali. Watoto wameinua mikono. Tena wengine wanainua mikono miwili. Akasema nani alinituma kufanya kazi sijatuitimwa. So doctor, he says, yeah, you, what is your question? Aliulizwa swali ambayo aliona nyota hivi. Haelewi inaanza wapi wala inaelekea wapi. And everybody in the class is quiet, wanting to see the acumen, the intelligence in this lecturer. So the young man, the driver was quick and sharp. And he said, young man, young girl, why are you wasting our time? Why are you wasting our time? I thought I am giving you the first chance to ask as common sense question. You are asking us a very just uncommon sense question. That question is so easy that my driver at the back there can answer that question. Iyo swali hautanipotezea naye wakati. Driver huko nyuma anaweza jibu iyo swali. Driver kumbe ndio professor. My driver, please stand and answer. The driver, of course the professor, answered until there was no more questions in that hall. I prophesy to somebody here, what others can do, may you do in the mighty name of Jesus. Where others can go, may you also go in the name of Jesus. Lift up your hand and say, Father, I will arise. I will arise. I will arise. I prophesy, as you arise, they will see your height. They will see your chest. They will see your watch. They will see your fauna. Say yes! Hallelujah. Come, come, sir, come. Salimia watu watatu, waambie ukiinuka, makampuni yaliyo ndani yako yatachipuka. Ukiinuka, huduma iliyo ndani yako itaonekana. Sema yes! Sema yes! Take your seat. Sijui kwa nini? Si kwa nini? Hii kanisa haipatii wa mama nafasi. Hii watapewaje nafasi kama umekuja ibada ikiisha? Halo?
hii kanisa hata watu wako na vipawa hawapewi nafasi. Tutakupatiaje nafasi wakati unangoja uhuru paka? Ibada ya Bible study hautaki kuja kuimba. Oh, vile mmenyamaza nimewakamata. Wanakalia vipawa vyetu, wanakalia. Hakuna mtu anaweza kukalia mtu aliyeinuka. Jamaa huyu hajainuka tu, ameenda mahali anataka. The man has gone to sit on his sin. I pray for somebody here. Destinies around you will not decay as you watch. I say things around you will not deteriorate as you watch. You will rise up and take charge. You rise up and be in charge. Somebody say yes. Deborah anasema maisha ya vijijini ya kaisha, mambo ya karibika. I am in Judges 5:7. He says life in the village ceased. Things could not work because I, Deborah, was seated. I, Deborah, was at ease. I, Deborah, I don't know why I came to preach here today, but I've come to announce to you, amuka kutoka kwa usingizi. I'm in Judges 5:7. Put it there. Can you read louder? 1, 2, 3, go. The inhabitants of the villages. Go to verse 6. Let's see some things that happen in verse 6. Wangapi wanasema nitainuka kuanzia leo? Soma. In the days of Shamgar, the son of Anat, in the days of Jael, the highways and the travelers walked through byways. Insecurity was there. Things were not working. Men have run away. Are you aware that God has put in women answers to society? You educate a woman, you educate a what? A nation. I'd like you to understand that there is potential that God wapendwa, usidanganywe na wembamba wako. Wamama ni wazito kuliko wazee. Hello? Wamama wana sauti kuliko wazee. Hapa kupatikana mwanaume wa kuangusha Samsoni, ni mwanamke alipatikana. Alifanya act. Kama unanipenda niambie hiyo nguvu yako iko wapi? Akamdanganya mara ya kwanza. Akujua Delilah ana act soap operas za Mexico. Akatoa machozi kikombe mzima, kama unanipenda ungenidanganya hivi. Ya pili, mara ya mwisho alikuwa kwa mapaja yake. Bwana Yesu asifiwe sana. I've realized that women can speak without speaking. Hello. Uliza wale wamama wenye kazi hapa. Wazee ambao mzee wa boma, mzee wa nyumba, akiingia kwa nyumba yake, ili house girl, house manager, aelewe mzee anataka nini, mpaka aseme, zima TV. Watoto wafanye homework. Niwekee chai hapa. Hii viatu iwekwe pale. Paka aonge. The man of the house must vocalize his voice for the house manager to know the desires of the man. But for the mama of the house, she doesn't say. Kuna macho tu akitoa, hiyo inamaanisha gazeti tolewe hapo ipelekwe pale. Akiweka mkono hivi, ni kumaanisha watoto waende waoge. Akiweka mkono hivi, ni paka inafanya nini sitting room saa hii? Ukiwa ayamanda baka dopo kotila. Ninatangazia wa mama walio hapa, vitu vilivyokwama kwa jamii yenu vitainuka kuanzia leo. Vitu vilivyonyamaza katika familia yenu vitainuka kuanzia leo. Where streets were not occupied, because of your power, you are arising. Inua mkono sema nitainuka. Take your seat. Are you aware? It is women that sponsored the ministry of Jesus. You are not hearing what I'm saying. Ni wa mama ndio walifanikisha.
wazee walipeana maombi, wamama walipeana pesa. Yesu tunakuombea, huduma hii itaenda kila pahali. Huduma hii Mungu, wamama wakimaliza maombi wanaingia kwa mfuko. Luke chapter 8, look from verse 2, you know the scripture. Maandiko anasema, and certain women, there is no one single name of a man there. No man there. Read, oh, 1, 2, 3, go. And certain women which had been healed of evil spirits, infirmities, Mary called Magdalene, out of whom went several devils. Look at verse 3. And Joanna, the wife of Chuza, Herod's steward, continue. And Susanna, and many others which ministered unto him of their substance. Not prayer, not stories, not pledge. Hello? Substance on the ground. There are women here from Naivasha. There are women here from Kericho. There are women here from everywhere. You will put your pastor on TV. Oh, maybe they are not on this side. I say women that are coming from other areas, Mungu atakubariki. Utaambia pastor wako, saa yoyote unaenda kuhubiri, nitaweka gari yako mafuta. Saa yoyote unaenda ngambo, tikiti ya ndege iko juu yango. Saa yoyote kuna wageni aina hii, mama orako, chakula chote ni changu. Wa mama wa aina hiyo wainuke, wa mama wa aina hiyo wapokee neema hiyo, wapokee kibali. Sema yes. Amebarikiwa mchungaji aliye na wamama wengi kuliko wazee. Pasta aliyejaza wazee kanisani anatatua kesi kila mwezi. Are you aware, wamama wakitoa pesa yao hawafuati? Ni wazee ndio wanafuata. Apostle, hiyo mafundisho natoa wapi? Maandiko yanasema kuna kahaba alivunja chupa yake ya mafuta ya gharama kwa kichwa cha Yesu. Alikuwa mwanaume ama mwanamke? Nani aliyesema hii ni pesa nyingi imetumiwa vibaya? Ninatangaza miradi ya mountain of deliverance this year. May Jehovah give you millions. You shall be writing checks. Mikutano yote ya daughters of honor, Bwana kupatie pesa, Bwana kupatie check ya kuhakikisha ya kwamba aibu ya mahitaji haitakuwa kwa huduma yenu. Aibu ya kuchukuliwa vitu haitakuwa. Sema yes. Simama tembelea wa mama 20, waambie inuka. Tembea, simama, tembea. Tembea, tembea, watembelea watu 20, waambie inuka, inuka, inuka. Tell them rise up. Rise up. You have been sleeping for too long. You have been choking for too long. You have been in one level for too long. Inuka! Inuka, inuka, inuka. Inuka! Hello! Mimi nakuambia ule ukweli. Pesa ikiingia kwa mikono ya wazee haitakuja kwa madhabahu. Lakini ikiingia kwa mikono ya wamama. Take your seat. Wamama ni wengi, wamama ni wengi kuliko wazee. Ni uongo. Wamama ni wengi katika nyumba ya Bwana peke yake kuliko wazee. Enda jela. Nani wako wengi jela? Alo, nasema jela nani wamejaa? Lakini nyumbani mwa Bwana nani wamejaa? Kwa sababu wa mama wanampenda Mungu. Wa mama wanampenda Yesu. Wa mama wanaweza peana chochote kwa ajili ya Mungu. Na mimi naona wamama matajiri wakiinuka mwaka huu. Yes. Wamama wa pesa wakiinuka mwaka huu. Yes. Sema yes.
siku moja tukitembea town ya Nakuru na mke wangu, tukitembea tu pale, nafikiri kwa tunaendesha gari ama tunatembea na mguu, akaniambia, "Je, unajua katika magari mangapi, remind me, in 10 cars 9 are driven by women?" Nikakataa, nikasema, "Unaona mambo ya wamama hawa sasa? Tangu lini wa mama?" Nikakataa, yuko hapa atakwambia. Nikakataa, nikasema, "No, back to sender. Sisi hakuna." Lakini hata nikikataa, unajua maandiko yanasema Mungu alimwambia Abraham, "Your wife is right." So tukiongea tukitembea hivi nikasema acha nihesabu. I am telling you 3 times. 3 times. Paka nikasema, "Hey, sasa niombe msamaha ama nifanye nini?" I am here to tell you this today, that wealth is being transferred from the hands of men to, not to every woman, woman that have a passion for the kingdom of God to rise, women that have a passion for the excellence of the house of God, women that have a passion for building the house of God. I prophesy to 120 women, may you be the next millionaire in this city. May you be the next financial heavyweight in this city. Lift up your hand and say, "Father, I shall arise." Am I blessing somebody here today? I like you to be aware. Kama ile kazi ya kuwa watoto wanaume ya Farao ingepewa wakunga wa kiume, wangemaliza watoto wote wa Israel. Lakini Shipra na Pua, am I preaching to somebody here? The Bible says they were not just midwives, they feared the Lord. They were not just doing career. No, inside the career there was the fear of God. They were not just earning salary from the state house. No, they were propagating the kingdom agenda. Can I pray for somebody here? Don't just be an accountant. No, be an accountant that is lifting the kingdom of God. Don't just be in the industry for the sake of it. Watch a kasi ya Bwana iendelee katika yote ufanyaji. In your patriotism, sneak in spirituality. They say, "No, no, no. This is a nation of God. We cannot do this." I'm here to let you know that there are people that have slept for long. I am here to let you know, rise. And Peter's mother-in-law lay down there. Can you open with me quickly as I continue? Am I speaking to somebody here? Isaiah 32 verse 9. If you have a translation called NLT, New Living Translation, I will be glad. NLT, can you read louder than your neighbor? 1, 2, 3, go. "You women who lie around in East, listen to me, who you are so smart." He said, women that are at East, you will not be young forever. Opportunities will not come your way forever. You will not be a youth forever. Rise from that youth age and serve God. Nasikia wasichana wetu walio hapa, tumikia Mungu. Ndugu atakupata ukitumikia Mungu. Hii unashinda kwa Facebook kila usiku na WhatsApp. Umeandikia wandugu saba mambo. Ndugu saba. Na unasema, "Bwana, yule atajibu wa kwanza ndio huyo." Umepungukiwa, umelala. Inuka. Wandugu wakupate kwa kwaya ukirusha miguu kwa sababu ya Yesu. Wakupate ukiosha carpet hapa kila deliverance service. Kizazi cha leo kimetushangaza. Sio wandugu sasa wanatafuta wadada. Wadada ndio wanatafuta wandugu kwenye kizazi hiki. Nao mandugu wamekuwa matapeli. Ana wadada watano Mountain of Deliverance. 6 Redeemed Gospel Church. 7 Lunch Hour. Dada, inuka. You market yourself by rising.
You add value by taking responsibility. Hallelujah. I'd like you to know, Deborah says, I will arise. Thank you for watching. We hope you've been blessed. To get a copy of this whole sermon or any other on DVD, SMS or call 0710-448570. For prayers, call 0719-727272 or